Kusudi la serikali ni kufikisha maji safi, salama na ya uhakika kwa umbali usiozidi mita 400 kutoka kila kaya. Kuanzishwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa kwa sheria namba 5 mwaka 2019 ni sehemu ya mikakati ya kulifikia kusudio hilo. Muundo wa Ruwasa unataka pamoja na mambo mengine kuanzishwa kwa vyombo vya utoaji wa huduma ya maji ngazi ya jamii ama Sibiuso kwa ridhaa ya wananchi walio wengi kama chombo huru. Sibiuso inaweza kuwa chama cha watumia maji, bodi ya wadhamini wa maji, chama cha ushirika, asasi isiyo ya kiserikali, kampuni au chombo kingine chochote kitakachoidhinishwa na waziri wa maji. Hata hivyo, kuanzishwa kwa Sibiuso katika baadhi ya maeneo ulikuwa na migongano ya kimaslahi kama ilivyokuwa katika kijiji cha Mwera wilayani Pangani mkoani Tanga, ambapo viongozi wa serikali, kijiji na wajumbe wake waliamua kusimamia mradi wa maji baada ya kuiondoa kamati ya maji ya awali kwa madai ya kufanya ukaguzi. Ni wajumbe ambao ndio walishika huu mradi takribani ya miaka zaidi ya mitatu. Wakati huo kamati iliyokusha ilikuwa bado haijamaliza madaraka yake, walichukua kwa niaba kukagua mradi huu. Lakini baada ya kukagua wakaona kuna makosa. Wajumbe kama wajumbe ilibidi waushikilie mradi ikawa moja kwa moja. Wananchi wakiwaeleza wajumbe, tunaomba mradi huu wa maji uchaguliwe kamati kama imeona wale tayari wana mapungufu. Wakasema bado kwanza. Si tumo ndani ukaguzi. Lakini cha kuwashangaza wananchi ni kwamba walishika kwa madaraka kipindi kirefu ikawa wao kama wajumbe. Jambo hili halikukubalika kwa wananchi ambao kimsingi ndio wenye ridhaa ya kuanzishwa kwa vyombo vya utoaji wa huduma ya maji ngazi ya jamii. Ilibidi tufuatilie matatizo haya kwa wananchi, kuyapeleka kwa viongozi wetu wa kijiji, na baadhi ya viongozi wetu wa kijiji wakashirikiana na viongozi wetu wa wananchi wa wilaya. Na ndipo kuletewa kanuni rasmi za uchaguzi wa kamati ya maji huru. Wamo watendaji wa kata, wamo madaktari, mheshimiwa diwani kama mimi, wamo walimu. Nini maana yake? Uhuru sasa wa kujitawala ukawa uko mkubwa sana. Na sisi kama madiwani ndio watu wa kwanza kuulizwa juu ya upotefu wa mali zote ambazo zinaonyeshwa ndani ya kuunda hizi bodi za maji. Na haya ni matokeo ya kuundwa rasmi kwa chombo huru cha usimamizi wa huduma ya maji ngazi ya jamii Sibiuso katika kijiji cha Mwera Pangani mkoani Tanga, ambapo wananchi huchangia gharama za uendeshaji kwa shilingi 50 kwa lita 20 za maji. Bodi ya maji, kama mimi katibu, nafasi yangu kubwa ni kuratibu kazi zote, kusanya mapato na kumpelekea mhasibu. Kimfano, kwenye vituo vya nje kama hivi hapa tunapita tunasoma, huyu kipa hapa anaenda kulipa benki moja kwa moja, ina maana hakuna pesa mbichi. Kwa mabomba ya ndani wao pia hivyo hivyo, napita mimi katibu ninasoma unit, wao na wao pia tunawaachia vikaratasi, wanaenda kulipa benki, wanatuletea receipt. Mimi ninachokiomba ni ushirikiano. Huwa uundwa bodi hizi huru si ugomvi kati ya serikali na bodi huru. Sote tunajenga nyumba moja. Pale ambapo tunaonesha kwa namna moja tunakosea, basi wale ambao walitoka kwenye hii bodi wasisite kutukosoa na kutuelekeza njia sahihi. Kwa pamoja, juhudi za wananchi na wajibu wa viongozi vinaweza kutatua matatizo mengi. Mijadala ya umma ni sehemu muhimu ya kuharakisha miradi ya maendeleo.